sisi si waoga. Yes. Tuna Mungu aliye hai. Yes. Tuna haki katika nchi ya Kenya. Yes. Tuna haki katika kaunti ya Meru. Yes. Na ningependa wanahabari washukue ama wasikize. Governor's official residence inarindwa na serikali wa Kenya Police 24/7. Kwa wale ambao wanachunguza, do not be biased. Do not be biased. Do not be biased. Oh yes. Governor's residence inalindwa na askari, na kama kuna mtu wa kuuliza wa kwanza ni askari wa mchana na askari wa usiku. Maana wanakaa pale. Jina la Baba litukuke. Amen. Kwa hivyo do not be biased. Na uchunguzi unapoendelea kufanywa, tunataka ufanywe kwa uwazi. Uwazi. Mtu akishikwa tunaambiwa, na kesi ikiendelea tuambiwa ameshikwa kwa sababu gani. Na ushahidi ufuatilie. We don't live in a banana country. Tunaishi katika nchi iliyo na sheria. Zekoro yetu na sheria. Kwa hivyo tunaomba kama kanisa, vitengo vyote vya serikali, mnapofanya kazi ambayo iko Meru, do not be biased. Msisukumwe kisiasa na watu ambao tulishinda kura. Yes. Maana tunawajua. Yes. Na tutawataja kwa majina. Yes. Tutawataja kwa majina. Kama ulishindwa kura, pumzika. Na kama unataka kuwa governor, tukutane 2027. Yes. Lakini hamtasumbua Meru tena. Tunaomba justice, si kwa huyo mtoto peke yake. Justice kwa kila mtu ambaye yuko Meru. Yes. Justice kwa vijana wetu ambao wanakufa ndumuru. Yeah. Justice kwa mbijewe. But justice kwa kila mtu. Na hatutaki siasa mbaya katika Meru. Kwa hivyo kuanzia kesho tutaongea. Na tutasema haki itendeke. Na serikali fanya kazi yake. Do not be biased. Jina la Baba lipewe sifa. Kwa wale ambao wanaripoti vitu ambavyo hawajui, napenda kusema familia yangu, kuna watu wamezungusha mtoto wangu ameshikwa, porojo tupu, na aibu kwenu. Mnaiombea familia yangu back to the sender in the mighty name of Jesus. Yes. Back to the sender in the mighty name of Jesus. Back to the sender in the mighty name of Jesus. Back to the sender in the mighty name of Jesus. Back to the sender in the mighty name of Jesus. Back to the sender in the mighty name of Jesus. Amen. Jarabu kuromba nila jarabu jarabu ingwa ndene liyotolea Jesus. Amen. Watoto wangu wako imara na wako kanisani pamoja nasi siku ya leo. Yes. Amen. Yes. Na kama kuna mtu wa familia yangu atahitajika, mimi kama governor nitampeleka pahali anahitajika. Kujibu maswali yote. Niko na mama, niko na mume, niko na watoto, niko na mandugu na madada. Wasitafutwe na bloggers. Wasitafutwe na WhatsApp. Yes. Wasitafutwe kwa Facebook. Yes. Watafutwa kwangu na wajua wote nitawapeana. Mkitaka mama mzazi nitawapatia. Ndio mtosheke wale ambao tulishinda kura. Jina la Baba libarikiwe. Tumshukuru Mungu tunapokea sisi wote katika jina la Yesu.